usome msichana mzuri kama wewe, pia unafuita kijana mzuri kama mimi, kijana mdogo handsome, hapana kuita kijana ati kijana calculated move. Wani venye naka sawa, habari ya kijana mzee, habari yako kijana. Basi yo, sana ndio kama nyinyi mnadaraungu watu kama sisi mnadania tu nini? Usikilize na kazi. Mimi ndio mwenye plot hapo. Kuna samaki. Sana tafuta nyumba kwa ajili. Huko unaweza pata nyumba kwa kanisa. Hmm? Nyumba kwa kanisa. Tafuta nyumba. Kwa siri. Hmm. Hata kuna tu mtu ametoka saa hapa kutafuta nyumba. Walai. Hata amesema anarudi. Nimemwambia unajua sasa. Lakini kwa nini unatafuta nyumba? Mimi nataka. Unajua hapa tuko na nyumba shilingi kama 10,000 hivi. Wachana na hiyo bana. Hiyo 10,000 sikia mimi nakwambia sasa. Mimi ndio nataka nikulipie nyumba. Ipo hiyo 10,000 ulipe tu 2,000 peke yake. Naweza nipa nyumba yangu na nikulipie hadi wewe. Yaani umekuja kwangu kunidharau. Kitu ya kwanza umeniita mbaba. Mimi nakaa mbaba. Kitu ya pili nakwambia nitakulipia rent, unasema tunaweza nilipia rent. Kana hiyo nyumba yako. Kana anza uishi nazo. Sasa Rusilei kwa ndio na silei tu kwa ma kwa maboma za wenyewe. Mtatembea na miguu mpaka mtajua kumbavu. Usiwahi rudi hapa atakuitia umbwa. Guys, my name is Lilian Chua. Welcome to our YouTube channel and Kraja. Thank you for subscribing. Thank you for giving us 3,000 subscribers. Continue subscribing and watching. I love you guys.